Hapa ni Keroka tuko. Na Keroka hii yetu tumeshindwa na maisha. Kwa sababu mafuta ndio yanaendesha uchumi wetu. Sasa angalia tu tunahangaika. Kenya yetu viongozi wetu si mtusaidie tupate mafuta ili tuendeleze biashara zetu. Sisi ni wale watu wa chini. Nataka tupate mafuta ili tuendelee na kupata mkate wetu wa kila siku. Sasa mafuta kupata Kenya ni ngumu. Viongozi wetu wako wapi? Ninaomba tu rais wetu na waheshimiwa wale wakubwa watusaidie tupate mafuta tuendelee na maisha yetu. Kwa kawaida, mafuta wewe unaweka pikipiki shilingi ngapi, na kama unaweza kuweka full tank? Full tank inabidi niweke na shilingi 2500. Sasa hii mafuta ni 100 lita 140. Sasa tunateseka. Na hiyo ni mambo mgumu katika maisha yetu. Na uwezani kuweka full tank? Na tuwezi kuweka full tank. Sasa mafuta ikienda chini, tupate hii mafuta tutafaidika Kenya. Na uchumi wetu utainuka. Watusaidie viongozi wetu wasaidie. Maana tu ajani kirego ya mafuta amafuta buna bona abodire ige biashara bya abodire abantu bona iga transport ya bere nyinge bona igo mondo gikorini o mondo siringi ya musini o kani oko tebinga bona kibesa ekine kinyinge nga ingorus ojaka no kugoro kwa bona igo serikali ga kitororera mabira muru jinga tu ajani kiremono